Wangalizi watukufu wa heshe libru de Komor, wangalizi mrudunga ora hunudani rabonze. Uskwalo unurende na uparse mwananyasi Hasani Sufuka oye mengo nine mafani wahu wa heshe libru de Komor, ili ya one Simbabwe woni wahahe. Oliho ndi aktualite ivumi yao yensi ya makatianu. Mwananyasi Hasani, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maraba menji, mwananyasi Hasani kaunga rujua ukana we mengo nino anu kaunga ungao mhono. Zefikra zara isazali kuti mjeni ni hawa ya siasa ivumia we ntema katianu kuti mjeni mkiswa mziro wendo hanza ujirisiziwa ra isazali wa usikuwaja na harumu mjimtukufu wa salimani ya itaraya eba nyuanrumunga umuhono zefikra zara isazali neshenitendwa sha washendo hanza sijirija na bai kwa hunuwa komoruo hamba ukanali gugunyi hashanga lijatiha eba ujone sawoni wahaho namnachi. Marahaba menji wangalizi nana weshilizi menji mkirishekenga wo watsoni nemato waishia we sautibai ya wo warishia no warangali ya wo haruma yeshen libro de Komor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rahane jaujibu le suala mwanama mwanzani wangu journalist ni wanzao wa mwanama Ahmed. Vanile kaujibu suala mi diferano wano paske mi katso jibu direct shami ulivili rilia vili rilia change tito wa ye reponse abange nga manzo nene soka ya mkomori ekataba mkomori ndasi wa komori si sikari jimru mwema mpaka hafu sisi wa komori sikari jimru mwema mpaka hafu asiri ye dalilu nga mjo unika almarhum aliswalihi o wakati ya kauruma beisho akarija mwona wenye uruma hii pasukumi tisala 78 sharambi wano womono kaya wakati uo kwa ya kawale dito ya mwone kwa ya kaujiriwa hata wadonja misirini uwe swalira kate ni alawe yawe alawa hata ngoono doktori chupa ho harumwe superi mamboja ziyapana mwani haba shimakashi julo ashejalawa hata hezizo wa majimu kwa mru kwa nsavaha utuvumba aliswali hindo na buwa kwa uyeshu wa katezi yae kwa ya kwa wananjamaza hae ya ronda mdeduize na balaho wajua we mati andeduize ye keso ya hawa we reposi ya ukaya uwayenshio hawa haa harumezi ya al-imamu kutubani azali watu humbenza watu wana hata njamaza hae watu wanatajamaza wa mwenga usha wa mruka mtuwa zina wa mkana baraka shaka ni mambiyoni ukaya ye hale hale al imamu kuthubani asali ya dula patuke manu kwa shahaja watu ufa kwa medu nga mtu ufa ni mnangali yao nga mtu ufa kwa tipi ya gara johu lawa kullu man alai hafani wa ya buka wajihu rabbika dhul jalal walika kwa tipi ya gara johu ufa ikati lewe kati maudu halafu gabu wandu wacharele wa masemi di ahamu wanai asebo bomze ahamuwa rakajamuwa to utari we mwanzao mini mwengao we mwanzao so tipi harjo ufashanga ni mambiyoni wallahi yeto kiriba kekwa mantere ya wadabe hei ngwambo hei urendo hei ngwambo jele chili shanga ni mambiyoni ka hena hali halali mamu manazala dofa so tipi ya gato mrehemu Sonti pia nga rituwa mshukuria. Hate johuja nga rituwa mka keri azali. Ya dalili nri. O wakati aliswalihi. Kwa yaka ujibu wani zwa aliswali ya redao. Hatole wangarona. Ay. Evala ndabwe hanzari behe. Ay. Evala ndabwe hanzari behe. Hanzari kenro. Hauje mazab. Ay. Vanu mishantari. Vanu mbohezora isi mashangirileo. Usesu ala. Kwa rengoje na mnaje. Yesu ala nga mlirengeo ya ukaya libirinai. Nako. Libirinai, thumma libirinai, wasinga rilaniyo. Pasuke nga rimambiyao ni mwengawa zali. Na siri manzao ze fikira. So ntipia nga ritu jitai hali hali ya dulao. Inga ritu kwa jitai hali, badi yosa wa wakati hali swalihi. Wanu watu waka uona kawo inge mui, inuhusi, na lawe. Hatuela unge wanu wani sora uwaze ideza. Esaba nsika rijimrumwe mpaka lao. Abonlena boba meduwebe kuna hona za njamaza hongu. Mpaka nifekada, hai. Masikini haka mrumema ono hafanjao hafanjao sasa trotani angale libi wabani ya honre ya raha bo manama o walibaba angu ajita o na bo wakati yo wakahamba kadafina lawe kadafina lawe yo wakomaraba kwa tujita na aliswali ajita o bo wabie mruture hema aliswali haba
Wano mima vaha wanangale wabu wakwa chiku wana ze negatifu. Hasa nishile nyama wala wala jau mpakatifu wakatuza njema zangu pia zoto deha. Yabo ya selemeti apre la mori. Karirati rarenga light ani rarenga remarka au rarenga hirini ukaya valari kanali swalihi. Wanruwa msalara kateni huna lawe hajarizi ya zehada hafa njau shinu husina siyana. Hala wangi wangu waliswa kwa kamwe mara hanae, kwa ya nzari kedu ra hanae, kwa ya fanja, bahiwo yu. Emana ndiribu ubo umana ama, neswa wangu wa babadinga mimli. Iswa mwambiyo kaya, si wakomori, yengo juo. Haina raisi ya hea bangu. Tujuru sito rehemwe yaka, sito amba kere yaka. Abu anzali ya haja katika mba kere sambi. Kwa sambi ya kaya, Richarda Mendi, akeri ole ya kendia ruma raya yedo. Olanda yewa ya kani. Tujuru. Wanelewa, halafu manu hale, ya jula wanzali, waja Amedi, au bata Hasani, wajo kamui, wa ameda ubu mimi Hasani, au wewe unangali, wajo kamui, raha nazali, halafu katuwa baa, kira nazali, masiki ile nele bubele kiatu. Dako. Halafu abu horejei, rilani, thuma rilani, azali, chetimba shajiri shila, rilani, thuma rilani, wa makarja chibiwa. Mungu wanu ya ukana watabi hao hanzaya. Rendu angalia hunu ngasijari liyo. Eka hundu angalia. Mahala mabavu mashashi. Bawa yundu wa muendu wa onishi wa mba muenje. Cha. Kwa hunu hena usikunga rishiawe ya mbaba jazombo. Arumale dahola soneleki. Cha hunu ereponsu wana wakomori nguwa lazoo hizani. Kabati bavu. Valiyo muenje. Emakatirilo nao yangu. Hata hunu mjini moroni. Warungu wa bipe wao muenje. Eba Hasani. Wotungodo ambaza litu vabien, warukwa oneze nje mazaha, heti mpaka embroi halu haru mweezi, baba nungu ambo, unutino usi ulono wanati, unutino utuki ulono wanati, oba nungu juka ambezi, hundo wanati, kazi chugiri. Wanu ngavo nrongonchu hambi yoka ya mtaha mungwana, au mtaha mungwana kawono. Halafu, izwe nanzo nambe, harumale swala hilo, kumana, wanu mkomori, ye hanza ani weshelewo le grand philosophe ou le grand professeur wala washi ndawini borala wa moroni mde Muhammad Ismaila hapa rorongwa kaulu hambokaya sisi richobamba mu wabambao ye manen radamba mu wabambao dokasi anza riwaleleti ndivo tasi riu sendro vivo jioni aba hari tsora ndi hamo wants izo yede azamba zedusukuruza izo pia sizwisive yaba mandonde jinda binele swala la mamwene ntsholene mashaka wawa ine sabo amazoni hone sokaya vanu zendongo izo pia tikanda ndreje ilo kasianza ri walele tindavaha rivuna vaha isokolisa problem sa munjisu ngizo sha ye serikali ketacho batemi hono Arumaezi ya mahamfukare. Jabate mihono. Wanu watu mula zwa hizani bu Hasani. No. Jabate mihono. Ekute bien. Ze swara hafa. Auzenzi ya zoka wana o wakomori wala wa haruma shahida. Ngizo paske abanga renda o haruma inu rambao. Energy solar. Angalia lebavula lambajini. Chimbajini pia kwa tuona energy solar. Oui kwa tuona pia. Kwa tuambe mabavu wa zingi. Yewo nao. Wawono kwa jabono. Paske inawaha ngaranzori la weharu mai system yoka ekarbira hija. Emafraya hisha ito karbiri. Omotoru nambuwa usihi. Ze projezo hapa sazitilwa. Eza hema pano hamada la kazwa funguli yala. Harumwe mabafu pia. Na maa sanye nrogo tindi yo. Ekarbira hamba ya ukaya.
énergie solaire ya djadjozi chikando angalia ranzira isazali ya kansira ngu 2016 hata leo ze moto eriza djabonti djubanu mguwa no wandu walio soneleki vizu hama kapa tuenda bahinu ele dala wani ndi holi humu jawe ahi mima mcho hambia ya ukaya vanu mtimoti mungu ishia ekato shida kwanza nongo pia vanu harumezi dara hizo harumezi dara hizo ngavu wangu wangu tete ani direktor teknik direktor regionali ngavu direktor generali hewe ekaba nunguwada hula kutuanza ya jere hato wananyansu ya to kontrole Eya bwe ma directeur wangu una hazini. Ye hala tu yana. Alafu mimi kama mtoto hones parce que amto tu hambia ka uvumbwe na bipu. Na bwe na bipu ya bewa harume mabavu. Na bipu au hija. Wana mabipu ba bewao. Na mtu hambia ukaya ni wana mabipu wangu abewao. Shabanu ngamtoto do hambia wanokuwa tiko do o wanila hudzima mboka bane muwaenda ula bangwa de sonai banu hata imabavu ya hatu. Wanokuwa tiko ende sanai parce que banu yezi yezi abongabo ngabo mfoma mumjini ngabo ya directeur général ngabo la presse ngabo mera ngabo la hacha haina mbunge kwa maana wa hizo ya rendao alafu mtu ambaye ke mnabip ya bewao bani ile kwa tojisha wanru asingaritsa ho yezi ah garantio yezi nisho kwa ile mtaho yezi shabanu hata yezi maihuna yinu kamchi bip ngamwirumo nai kwa mbaye halati kama tono ne sokaya ilamba mwenti ilamba bipi ibe wao ngebe wana chomba kaya mfano mahadisi ibe wa ya mahame 2 heures d'état sabata ze 2 heures d'état hizo wa mahame kwa chuzunga pia ola shefulu wa mahame kuchosisa shuma haunisha wa wanzao haranzo la nzao wanoezi hundo wa komori pia hauli hundo wa mwenja unoezi juna hidi hao hai hai uwenti kwa kazo juna hidi nrabo ewa uwenti kwa kazo na mchotu chomba kama mchotu mkamfano wa mahame umwenchengo bwa haina usiku mtamba ngo 24/24 haina usiku ngo jao mimi second sabu ngo jao se second hiyo emjia mame pia ngaruni hao ye second hiyo ngariuni hao be jia mame shotifia kamwambio kaya ye lera awezi lera zini awe bipime wao kartu yuni hao shotipia je dois être clair kartu yuni hao shotipia ezo amana yani nkiwa ezo dhamana zo sise shuma kaunisha wala unisishe wala kutenda sise shuma kaunisha wa wanzao ehe ya bo izo kutu ambu kezo tine dida mamba fai kutu amba bani ya yesi ndiyo marawu ya bo rewa yunir dweta rjeru nishiwa siwa mahame zabaru uturu nishia si mafila mahame sonti angamwelewa ehe mba mbe mba mbe nje ija unchashi hata uo ya kono umafuto mahamba unishiogo ya nzao kwamba abo isho emana izo zijiro izo pia sina boya kana na amwe kwa tushino furnise mwenje wa daima wa onishi wa komori no ishiando tihwambia ukaya ngove wao mathalani ilera yombila kawendo wa onishi wa lebavu la mahame si mijinu suya ya mahame lebavu la mahame henda kupewa nisha mijinu suya ya mahame yabo yongo tokamba Ezao mimi ngamzamu. Yabu ndo awo ngambo yabo emane mabwa mana wawe hantu yabo kwa opia ngwa control wandu wawe mana watu watu wendi. Eh ngambo banu ngarjoka urenga ze tabu zihundwa wa komori. Yede mana na nzoni la seme sashi nuba. Nambie DG ani director general na DT ya ukaze ndongo zijiro hizo wallahi kwa tu zijua. Na boye fango hizo ya amba subiroti na subira mintu jwa nile zina linu ya kauni kwa lubana kali anikatuba leo hazi wa sonelek umbro hazi wa sonelek emri amba subira utina subira dako emri amba subira utina subira miyama muka yewe subire ukana subira banga mwonawe heli yeti ya danganyiha uchijua parisa mru utina subira yewe eka umwenje ujaa mahame wango kaunishu wa mahame pia kwa onishiwa d'accord ok yewe halafu za jwa mwisho ndesha haa bala mimi ulada central vajudo wanabani zime wa macha babajani na dungweni mate hajamu ngole chanzeni bala ulada central duwa nambia sila nabu uchu wakazan rabu shabala nguanza onishu wa mjini hao bala nguanza onishu wa mjini hao hao abu nga pomiji ya profite abu d'accord ah parce que abo ngabo herumbi ni wodo mchi wa madoya mame udungwa ni fundihe udungwa ni mnungu
kubungwa ni Salima ni kujam alafabu miji yangu proteje paske ndo kupeni huko na ujambeni abunga bwana rajua mbele na Salima nu abunga choto chumbalala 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 kamtue message ile watu kamzijua wazijua ili ya renti paske bana bamia mambo message halinu ah se c'est-à-dire inu kodo ya mari hiyo nambao iline vite ya bati choja kodo ya mafuuni. D'accord. Gabo tsuholeri ngwa wende bisi wa mbungu jiso masuala evan tsuholeri nuza bari hata lewo ye hwa wendo atahambange ndo ya bisiwa ilo wananti watile omwisodo ukana ngabo bavu wananti waremao ma, waremao mavushe wajua mahala ne tsuholeri nuye ndo ye holewa waundwe waregewa hale yeah. Na abo riwono tami riwono o le shirika la Onicor likana mruyabu o miruadi haja hatolo holiho bomtolo heyabu wako moru waka ura hushiokana kanauni kwa baba na za shasha haka zwagalo na kununyu wandu wa siyasa mshangira wezi ilu wa mtukobu ambaze nongonga zinao na ngojo kana hata aminu kana ama hame kabati mchohole mchohole iyo ehe eba nungu ambo shaurindo ukanara isazali ya tudoro nungu wandu waniwe ni kazi kwa maana o minye siyasa ya hae awule shauri nwa no, mjoha mbioka yao pandahe tole mchohole ngiyo kawe niyo ata mimi tika ime tika uyuza ihisa juzi juzi bani kambisa uka uyuliza nduwa serse njaka uyuliza nduwa serse yewa njaka uyuliza nduwa serse shesha matoni wamboka ya yego fikiri iyo wewe wamboka yewa te wolo ndeti wafikiri kayo ni kwa doweye yehe hali wa tala nduwa nika wanrenso wa iyo maranzi wongo fikiri kayo ya ola yo ni kori doweye hata ya ola si dao oti onikori na wani kori wango presenta we dao si onikori uwenda we kwa mchuuzi uwenda amiri ni mchuuzi tendeti yeha hatoka te dolari juu yeye ilinja nuhu ni pwe manyo alafu ya deiba kisha balate holo na ramulane shawo tiyo nikori yoti na daula tulio ndawe shinchia haruma za kontineri iba kia wate holo kwa uwahi na mtunde ekezo kweli ekezo kweli ina zimu wala watuwa soli ya hola kwa uwa wafanya ina zimu wafanya kuli kunde zikiru wa hizo soli ya hola mavuwa mana ikaungwa joka na wahuliza hasa ni tsohole enda ihuzwe heli ya kahanza ikaha ihuzwe hauhali au haitowa vanesu ala ketuka yuluzwa wali wangu kaya ntsohole uolo wanrungwa irenga uwe hila wenda kurubate na hindini alafu na mreje kaya ntsohole yeyo eka uola amba yoke jaole surkali awe ntsohole uwe haja ye wala ramba magrosista au ramba ye makilia wende uwe hulu wende wahuzu kwa jahuza eske isi sirkali wodo wa mbio kaya ono wewa hulutoni raru wende huzi chinjo hao iluje uweze dolari uzele guni hafen senki mimi iba kibala teolo yabo yoko jwabe sirkali do wado wa uzen tole yu da wekli ya boy manaka rambula nao maraba minti mwananye siyasani eba ngodwa mbio mabuwa mana watunda uze nungozini wafanya nungo hindi mana omsajija wa utongeza hata tuwe madini nga olao mamba ukane khala tu keti ya sirkali hebe alishauri hindi ni ya wananezenza ya zirema wananti ya makatianu harume na simu hawa nu wale shauri hindi ilo paske ye onikor ye mavgwa mana nga weyabu mruja omardini mwanama wafanywa ze jitihadi zao weyagize ntole ye hija shaye hija tuwango kaya ono ibango juo sirutuse mashuhuli zinazo konsome ntole watoto parisa haruma mji mzima abu watu renga meli ya kamili meli ya kamili na mtoto ambaye mbele vula mahame waka wafango shughuli mji mzima huo haruma mwezi wafanya shughuli na chamba 10 yango fikiri kama mtu mzima haka akaruma toni kwa misa mtoni ehe yemi dia henga zija ndio minga alafu wengi wa sasa na ngoi hulao wende washinjia ili waje wabe kwa wanre manyo sasa hiyo huko na bakaye ndeolo toko yabo mimi ye ze jitaliza serikali wangu azifanyao ya ngapo jobe na mgayi wangu siteneza wakati nato juhamba aa yeto fuhamba wewe utusitode ehli watu fa paske ba heni ulobo juu yeto ranro haina mru ulobo juu yeto ranro wano watu harumwe yezi aa wale mbidi wafu mjao wale kangwa no kangarangala wa mpira hey pela tokari mataba la shabalangi hasu chata kajona ze kruzina wano wa remawa zalaba wabahi kanza la tuwa mbena mjimu rengemendi esha watu hata kwa jodo joa hoze nzia zobila watoto kama galagala
Hassan amfikiria ukana we mdu wa heze rezo we mwana mkomori wa jone sawo ni holiko do mtomolo manani wa hesha rafa shahi mwana mshe mkomori eba uwo ni waha ho ilirika zumpangu watu nukifu jone sana marahaba sijibi wa halisi swafi wano sale swalayu paskwe hamada heli wazode sa mifani ani ye drogu ya hangu paskwe mani heli mdu hana drogu ya hai gabo kuvura msi gabo kuvura shimiki gabo mimi shimiki hangu ile drogu la hangu dotoka na mapesa nike connect 24/24 atanzami kasiwa toko abu haida na toni ya vurizo harumwe rezo wati mono hele ditu wati mishahe majishi halafu le swala hilo mengoni mwele swala nikao tijiwabu anuzisalo ilini towe konse yangu wabu auntowe leso na mbiyo walona majishio o walona matsowa niona ya hapo nsambao uya ukaya yesu alalasha heri oi franchement li dépasse au wanadamu everything yonda hu ingio yao wanawasha ndio ya shaheri yo mahala ho hili sha este bango one mayano kati sawa no pia pia ngambao maya wala tambale le fo everything yo yao wanawasha wa kobori ndio ya shaheri cha ile nafati hakundo ilo nafati hakusha heri shawa na washe vao wa unafoti paswe ewa emana am jealous ya ukaya kabati mandrongo wana baba jao stangava nguna bariki telma paswe awe telma ya haja ze pisi zipuha haba haina mdungu kuto jikonekt besha mdungu nge nkoda ziwa kuto juweza sisi wa Facebook abo kwa jua mbo wa lo Faransa paswe ze kufuri nungu itimo kwa Faransa uono bo mwana mshe mkomori shaheri harenge mtima amtomwa manani na juzi yule kena kwa besha minja zijua urudi humono arege wasa ya mtu mama nani ni chodo henda yabo ni magalagala pasiko mko murambo kendi bezima kalikwaza ha yili uono manangi henda tulaza ngo henda mba ya mnuka silipo uono manangi uhamro kambo keshi ya tirenge muhu tirenge mtiti yabo ni kamrenge laiti nda bala himana ma DJ Sai ni kamrenge leso uono manangi uhamzima henda tulaza ngo hapula magwazi ni manangi meola abo kuna hamba shasha minja kama mtu amutulu arumaze rezo re mafoto nga mwonao abo nga mumjua usuruaya kwa mwana kabati mwuri ya juwa na zena abaha chojoja kwa wala medhi wa mwashen libyo de komo haina mruko arumaze rezo zinu watu mwana ha yandola ndi mwona arumaze rezo weba abuha ula de journalisti abo no tipu ya nga mumjua ushaheri alafika mtufa kubali mbo mzima ndo mtuwa ni zenguo yewe abo mzima haa abo wanawashe narambendi samane termu wa umajulungwe waha medhi nge nyama ara medhi yoyo shaheri pardon unaelewa mzo haba medhi na kati mimi naye unaelewa abo shaheri ba inge nyama paske hizo kazi rendwa hizo kazi rendwa mrukado na mbuwe mnashano watu no shahula wahala mrukado mengesho ya hala paske kwamba abala tili sumu haye choka la sumu bo mwanadamu mrukado menga paske ngawe ngawe na mwanamshwa haho sawa naye ngawe na mwana mwana mshwa usa wanola ewa ngo fanywe zinu ili hundra ndongo ndi ngo fanywe zinu ili bobo hundra ndongo ndi ewa ngo wana washe ngo mamu mwisha medhi ya pashe ya renda na iya tuwa ola da ola ya ni chokaza na mdo henda asha sikari tu mjua kama tu mjua nda huu no pia nga mbando kwa mchuzi yona tiktok ya wa kishababi mkomori zeto biyazi bungu ufuza mboga zifanyo ni mnichana woi kishababi mkomori we mwana mkomori ikawonu wa rendo zeto biyazi wa uti wa Rwanda wauti ma Senegale cha wanashi wa Komoro eba ujuambie mwananyaso indongo hindini ili zendongo zinu zizie wadenge engenge Komori hatubanu unusi ujua ufanya volonte ya mjiba la mwanruwa ringe mwanruwa mbahamisizi wa rende cha Faransa yodo hano dra de lama unu shaken pursua unu tonko halafu walwe hukwa na ujua wafanya indongo ja hizo baru ngejuamba yo huncharuma vibrive yo akatobo tola haina wanashisungu tawala abose l'article 2 la puissance droit de l'homme na wanalewa changa kahun kelke swa humjini humjini hau watoto wa humrenga hukuma ule mda huu
Hata mamtu mchini hao. Hata mchini hao mtu hujua. Okay. Eza wati shia mnafiti na mwisha TikTok. Haruma, haruma grupu wandu waka wadisi TikTok. Waune sokaya baka mwana mshimu mchini hao. Shantua shile amboka. Uo hata rimlava mchi halawa mchi. Apo yo deja yo hukume. Apo kama shirike nge haka hunu komori. Hata nchisirike hajua hajua mula ya yende marengoni hajua na haya. Shaholi yo Faransa. Liberté, expression, droit de l'homme, blablabla. Il y a une mouriade, il y a un besoin de ça. Donc, à la fois, il y a un cabane, oui. Oumana. Maraba meji, mwana nyasi ya sani. Iba hautimizi kabla rejele na baya umpango. Manaze la kikara niki wazikaza kifu. Uwasiwe do nikuwa na wakoma. Olihonde zivu miya wa yente umiswa ni hunu. Haswa ndeza ambazi jirijana. Haruma mjimtu kufuwa salimani. Ebe uwasiwe do nikuwa nanti. Ili rengela iti na zijiri ya haruma yente. Ujua nikawaswe. Mimi o wasuya wa hangu lokaya narirenti uhafilifu. Narirenti uhafilifu. Rifanya hindu shambao patience. Baya mba subira ulinda kheri. Chancho kira hai. Nisubiri hata. Hadi ya njwa mambia nibu wa komori. Haina nrongo ombi dezili ngulizagwa. Haina nrongo ombi dezili za ogwa. Kango swanu wade ocho lisagwa, e kango bono ocho bonagwa. Ocho bonagwa, bwana mamedi. Ngarjuka banu chidi, pa! Hasana rema. Shaho bona ngejodo ja ndailahi mzungu. Petita peti, petita petata, luazo fesoni. Alafu sisi wa komori, ngaranza oho chojua masubu iri tsohunla ye komori, irende hama Paris, irende hama Washington, irende hama Pekin, irende hama Shanghai. C'est impossible. Parce que banu, wallahi mrumzima mrumzima kwa reme koti wanu mhuwa hedawula uo ye hadilisha shabu yetidejo wa hekumara yeche na sinaye rija abanda chuchu mchini rija hama eze maliza serikali nga zili wao ehe ye huja uleza eza mchini na zila za atu sa mchi ebala kujadhulumu mchi ebala kujadhulumu lebavu ebala lebavu hapa yotidejo na reti na ikaye mhuwa hedawula ngemu yao ngemwema Walmia mtu ukaya, shefu, wajini, eka kamanda damu. Shefu wajini, eka kamanda damu. Shefu wajini, eto kajini. Ya, okay. Yabotika ekao wa mruwarima wanzali, wamba nzali, weti manadamu, avonda simarangi, yasinda sinto wanadamu, pasko yede shefu hatu, raranza, rakarjanza, yeu liyondo. Aya, kaga yatidaye, yeu liyondo. Yabo eka uwa mwenga uwa beti manadamu. Awanda abo sisi rirumao, riloma jini. Abo bahikana utoka manadamu. Tako. Awi! Okay. Maraba menji, mwana nyasi ya sani. Maraba menji, wangalizi watu kufuwa heshen libro de Komori. Kwa hadisi na sini mwana nyasi ya sani. Sufikao, ye mengoni ni mashababi wa Komori. Waungao mhono ze fikira za Rais Azali. Haka ujaleo ya onese uweni waha holiho. Ezi hundrawe yenti holiho. Ezajiri jana humjini salimani. Nene maisha madziru arima wanati. Nane zilatwabi ya mbika ungizo na bavu ya wana wakoma. Haka ujao nese mesaji ya hai. Ya buru ushukuria. Holiho ndezi dakika warukubalia. Merci beaucoup Chen Libre de Komor. Merci beaucoup mwanama Ahmed. Merci beaucoup wanrikao waka urangalia. No warishili yao. Avaha. Nande maudu hata yu emane iba zizinga zubaki rakari frekanga sinamo na zubaki harumazerezo. Marhaba menji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala. Merci beaucoup. Marhaba menji.